watu ambao wenyewe wakiaga kwenye ma event yoyote lazima yaende mjini anakuaga ndo chair person. I don't know why, lakini ndio siri ya mafanikio yake. Mambo poa? Mambo ipi? Ni moja kati ya kitu ambacho umekipeleka mjini, hope ya leo birthday aje itaenda mjini kwa ajili yako. Yeah, sure, tujai kufanya kazi mbovu. Wewe ni mtu ambaye umekuwa unafanya kazi na watu kama Jia Quality kwa ajili ya kusogeza tasnia ya kusini iende mbele. Ukiambiwa mzungumzie Jia kwa upande wako, unahisi ni mtu wa aina gani? Kwanza kitu kimoja, ni mtu ambaye anajitoa sana. Lakini cha pili, ni mtu ambaye anapenda kujifunza kila siku. Lakini cha tatu, ni mtu mmoja ana nidhamu sana. Lakini ukiachana na mbali na hayo mambo yote, Jia ni mtu ambaye sijawahi kusikia kama ana haters. Labda wapo, najua mtu akose haters, labda wapo, lakini ni mtu ambaye ukiamua kumchukia, basi una sababu zako maalum ambazo zinafanya umchukie. Kwa sababu moja kati ya washikaji ambao avimbi, licha ya uwezo na vitu ambavyo amejaliwa na Mwenyezi Mungu, hajawahi kuvimba. Lakini ni mtu ambaye wewe unashuhudia video kibao za wasanii wa singeli na nini na nini, anaenda mpaka kwenye vigodoro kijijini huko, hajawahi kualikwa na mtu yoyote, lakini kwa sababu ni kitu ambacho anakipenda huwa anakifanya na watu wanaenda mjini kupitia yeye. Ijapokuwa wengine huenda wasiamini ambacho anakifanya kwa sasa hivi, lakini kuna siku moja watu wataamini kila ambacho anakifanya sasa hivi. Okay, na mali na vyote hivyo, kitu gani cha tofauti unategemea leo kutoka kwa Jia Quality ambacho pengine hukuwahi kukiona sasa anafanya? Kitu cha tofauti akitakuwepo sana, lakini kwa sababu mimi ndio master of ceremony, wenyewe wamenipa ufalme. Yes, wamenipa ufalme. Mimi niseme vya tofauti wategemee wao kuviona vingi sana kutoka kwangu, na kwa sababu ndio ambaye na shule, yani ndio mshereheshaji sasa wa hii shule, ndio ambaye natakiwa kuleta utofauti kwenye hii shule. Niseme siyo karibu au niseme tumekaribia? Eh bana, tumekaribia, na tuambie watu kwamba King niko hapa. I see. Chopa the thing. Karibu. Anaitwa Chopa the thing. Unaweza kumuita Chopa the thing. Yeye ndio master of ceremony here, na hisi kila kitu kitakuwa sawa. Hapo utakao enjoy, lakini mtu mmoja tunayemsubiri hapa ni Jia Quality himself. Atakuwaje, atatokaje? Let's see.